mshahara ambao unafaa upate marks mzuri kuanzia standard 8 form 4 ndio uitwe daktari. And Mr. Speaker, ukipewa hiyo kazi venye huyu girlfriend wa Wetangula alipewa kazi yenye ajui inafaa afanye nini. Bwana mimi nimezoea. Hiyo mambo, Mr. Speaker, nataka kuinform wanabunge na Kenya mzima. Hii mambo ya kusemanga tukiongea hapa hatulali kwa nyumba. Hata Raila hakuwa analala kwa nyumba, lakini akaunda nje. Kama Raila, mimi ndio Raila Junior nakuja. Hey. Bwana. Mimi nahakikishia wa Kenya ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, mimi ndio Raila Junior anakuja. Baba anamaliza wakati wake na amepigania inji for long. Wajua watu wa Mount Kenya wamedharau Raila. Lakini mimi wakati wangu hamtanidharau. Mtajua mimi ni nani. Tapambana na nyinyi. Mr. Speaker, Nakhumicha, huyu mama Nakhumicha ajielewe. Inafaa wapeleke motion kwa bunge waimpeach huyu mama. Kwa sababu ajui ni nini inafaa afanye. Kazi yake ni kufuata Wetangula kwa matako. Yeye mimi ndio nimeona serikali ya William Samoei Ruto masiyes mawaziri wakipiga siasa. Katiba inasema ukishachaguliwa kama wewe ni CS ufai kupiga siasa. Huyu mama ameacha kazi ya udaktari anasema anataka governor sijui Bungoma sijui Trans Nzoia. Ni mama amechanganyikiwa. Amekulwa na Wetangula mpaka kili imerukwa. Mimi siogopi mzasifika. Kwa sababu huyu mama, Wetangula ndiye alipropose jina yake. Sio Ruto alipropose. Wetangula ndiye alibeba, alienda kwa room, akamkula, akatoa huko jina, akapea Ruto, Ruto akapitisha. Na hiyo ndio ukweli ya mama. Mimi nataka niambie huyu mama, kama kazi imekushinda, resign uende nyumbani. Kwa sababu kuna watu wamesoma kukuliko. Kuna watu wamepata marks mzuri kukuliko. Na wewe umekuja kucheza na madaktari, unaongea tu mbaya. Wewe mimi nataka niambie Mungu leo hii, ukue mgonjwa, uende hospitali, daktari akudunge shindano ukufe. Kwa sababu wewe una maana katika nchi yetu ya Kenya. Nitafika nikimalizia. Mada yenye Dennis Wanjali ameleta. Atopara nye alisema, Waluya wakuja pamoja. Wetangula akakimbia. Wetangula ni muoga. Mimi nitapigia yule bibi yake Njeri. Amuchape makofi kidogo. Kwa sababu Wetangula usipo chapa, haizi sikia. Na Mr. Speaker, sisi kama Waluya, imefika wa time. Wazee, Wetangula na Mudavadi, waende nyumbani. Tunataka uongozi ya vijana. Tukiongoza na Natembea, Oparanya, Nuru Okanga, Pike Salasia. Tunataka Western, tukue induct, kura yetu 2027. Mtu ambaye atasimama mbele, mimi kama Nuru Okanga Natembea na kisu, na ngoma makende. Tunataka sisi kama Waluya, tuongoze hii nchi ya Kenya. Tuko na uwezo, na tuko na kura ya kutosha. Kura yetu ni mingi na itusaidie Mr. Speaker. Kwa sababu ikifika saa election, unakuta Mluya mwingine ako huku, anasema yeye ni Mluya Bungoma, Mluya wa Busia, Mluya Kakamega, Mluya sijua wapi. Hiyo tabia mimi nataka niambie Waluya, wale wako hapa Nairobi, Ushago, Mombasa na Kenya mzima, tuungane. Umoja ni nguvu. Hapa kwa bunge, Waluya shida yetu ikinipata mimi, Waluya nasonga pale wanaweka kikundi wanaanza kunicheka. Atusaidiani. Tuko na spirit ya umaskini tumetoa nayo nyumbani, tumekuja nayo hapa. Na tunaona hapo wakisi. Wakisi wanatushindia hapo. Wanauza miwa lakini wamejipanga. Miwa inauzwa bwana. Wanauza maji lakini wamejipanga. Na matoke. Tunaenda nyumbani, hatuna magari ya kwenda kwetu. Wakisua wameweka maniza ni kwa hii barabara. Viongozi wetu wa Western, Musalia Mudavadi, Wetangula na wabunge wamelalisha. Leo hii wakikuyu wakisema magari ya yendi nyumbani, Waluya hawezi yende Ushago. Hawezi. Hawana gari ya kuwapeleka. Wakisua wameweka
magari kwa barabara ya kwenda kwao. Hata wajaluo. Mr. Speaker. Wajaluo nawapenda kwa sababu wameumbwa kidesign nyingine, hata Mungu sijui alifikiria nini. Mujaluo amekubali ushago akose nyumba lakini apande ndege. Majemeji wangu sana. Na mimi nawapenda. Unaona Jaluo ako na V8 kubwa. Ana nyumba ushago. Jaluo anaenda na ndege. Analipa na 20 kwa ndege. VIP. Anaenda kulala kwa jikoni. Yaani wanakula, wanaenjoy maisha. But hiyo ni party yenye Mungu aliwaumba hivyo. Wakae hiyo maisha. Sisi kama Waluya pia tuko na shida moja. Mungu. Hao Waluya Mr. Speaker, ukiwa mondani, na mimi nikiwa ndani, tuko na shida ya unga kwa nyumba. Afadhali kitu ingini kose kwa nyumba. Lakini unga, kisinje kwa hiyo nyumba. Uyo ni Muluya. Uyo ni Nakuku. So Mr. Speaker, mimi naomba Waluya, Oparanya, wewe ndi uka hapo mbele. Oparanya, wewe ndi uka hapo mbele, tunataka kutuunganishe. Therefore, Mr. Speaker, jana niliona Mheshimiwa Raila Molo Dinga, alisema hii vita tuachane nayo. Na mimi kama kijana ya Raila Odinga, nimesikia yenye baba ametoa onyo, akasema hii vita, watu wanataka kurithi bibi yake, bibi, na mtu bado angali hai. Baba bado ako hai, na hiyo ndio niliona 2027, baba ako kwa ballot. Hakuna mambo ya Kalonzo sasa. Baba wewe, ikifika 2026, resign hiyo kazi, kuja simama president, ili tupeleke Ruto nyumbani asubuhi. Thank you, Mr. Speaker. I love you so much. Nowadays, I'm speaking English. Oh, yeah, thank you. God help me. Hallelujah. Amen.